Ni matumaini yangu kuwa mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Waziri wa kazi na ajira nchini Tanzania Mheshimiwa Gaudensia Kabaka amesema kuwa ubunifu wa Tanzania umeendelea kuiweka nchi katika sehemu nzuri ya hali ya ajira pamoja na kuongezeka kwa kazi zenye tija. Waziri Kabaka ameeleza hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipotembelea maonyesho ya 38 ya biashara ya Sabasaba barabara ya Kilwa jijini Dar es Salaam. Maana ajira ni ubunifu wa kuweza kutumia maarifa hayo uliyojifunza na stadi na kuongezea ubunifu wako mwenyewe kutengeneza vitu ambavyo vitakuwa katika soko. Na vitu vilivyoko hapa ni vyenye thamani kubwa sana, vyenye ubora mkubwa, nitumie neno ubora. Vitu kama furniture zilizoko hapa samani. Tumekuwa tukihadaiwa na maduka yetu yanayoleta vitu kutoka nje. Unakiona kitu kimetengenezwa safi, kiko laini, kipeleke ndani ya nyumba kama kitanda au kabati. Tumeshavinunua, vimetuangusha chini, kabati zinaanguka, lakini hapa tunatumia mninga wetu. Kwa hiyo tunatengeneza ajira zaidi kwa kuwashirikisha wale wanaouza mbao, kwa kuwashirikisha wale wanaotengeneza mbao, kwa kuwashirikisha vijana wetu, lakini wanatengeneza bidhaa ambayo ni bora, na la msingi ni kuwasaidia kupata hilo soko kwa ajili ya vifaa. Kwa hiyo mimi nafikiri Sabasaba hii imesaidia sana, maonyesho haya yamesaidia sana, na bahati nzuri nimeambiwa kuna kijana ambaye alienda kwenye masuala ya ubunifu huko nje ya nchi, akaibuka mshindi wa 7 kati ya nchi zaidi ya 20. Kwa hiyo mimi nafikiri Tanzania tunaweza. Tuendelee na kurasa. Zaidi ya Watanzania 1000 wengi wao wakiwa ni wanaume wamejitokeza kupima virusi vya ukimwi katika siku 6 za maonyesho ya biashara ya Sabasaba barabara ya Kilwa jijini Dar es Salaam, wengi wao wakiwa ni wanaume. Kwa mujibu wa afisa uragibishi wa tume ya kudhibiti ukimwi nchini Tanzania TACAIDS Bwana Simon Kerario, anasema maonyesho hayo yamekuwa ya mafanikio kwa kuwa yameinua ari ya Watanzania kupima afya zao ili kujua kama wana maambukizi ya virusi vya ukimwi ama la. Na kama waratibu wa kitaifa wa udhibiti wa ukimwi tumetumia fursa hii kuwafikia Tanzania kwa njia mbalimbali. Kwanza kabisa tuna huduma ya bure ya ushauri na upimaji wa hiari wa virusi vya ukimwi, na tumekuwa tukitoa tangu mwanzo wa maonyesho haya yalipoanza tarehe 29. Pia tuna wadau wetu mbalimbali ambao tunawaratibu katika maeneo yote ya kinga, matibabu, huduma na maeneo mbalimbali ya udhibiti wa ukimwi. Tunafarijika kwamba maonyesho haya watu wengi wameweza kufika hapa na kupata huduma na elimu kuhusu udhibiti wa ukimwi. Na hadi kufikia jana tarehe 6 takriban watu 1000 walikuwa wamejitokeza kupima kwa hiari virusi vya ukimwi, na nzuri zaidi tunafurahi kuona kwa mwaka huu wanaume wamejitokeza kwa wingi kulikoni hata wanawake, hali ambayo ilikuwa ni tofauti hapo awali. Tumalizie kurasa kwa hili. Madereva wa bodaboda jijini Dar es Salaam wameelezea kunyanyasika kutokana na kunyimwa uhuru wa kujitafutia riziki hata pale wanapojitahidi kufuata sheria na taratibu za nchi. Madereva hao wameeleza hayo leo Temeke jijini Dar es Salaam mara baada ya kutakiwa na mamlaka zinazojishughulisha na swala la usalama kutopakia abiria wanaotoka katika maonyesho ya biashara ya Sabasaba. Sisi ni bodaboda ambapo tunatokea maeneo tofauti kuja kutafuta riziki hapa Sabasaba, kwa sababu tumefuata leo ni sikukuu ya Sabasaba, tumekuja hapa kutafuta riziki ili kuwafanya wenzetu ambao wenye kuhitaji huduma ya usafiri kwa leo waweze kupata huduma ya usafiri kwa wakati ambao unaofaa, kwa sababu asilimia kubwa bodaboda wengi waliokuja hapa sio wakazi wa hapa. Tumekuja tu kama ni siku moja na sisi tulikuja kutafuta riziki kwa sababu kuna tamasha, lakini tangu asubuhi tufike hapa unakuta kwamba ni tuna nyanyaswa, mara ondokeni huko, mara hivi, mara mtakii, mara pisheni. Sasa kama ni sisi bodaboda tuna haki ya msingi kupaki, mbona wenye magari wanapaki? Mimi ni dereva wa bodaboda. Kilio chetu sisi bodaboda tunashindwa kuthaminika na serikali, alafu ukizingatia sisi wenyewe wa Tanzania na vijana wa nchi hii tunahitaji tujitume, tushughuli, tutafute 200-300 na sisi tukizi mahitaji yetu. Wanatupa ajira kwa vijana ya bodaboda, alafu hawataki kutusikiliza tunapopaki popote, wanatufukuza mjini, hawataki tupaki, wakati yote dunia yetu, nchi yetu, Tanzania ni kwetu. Watu wanatoka Chanika huko, Mbagala, wapi, wanaenda mjini kutafuta ajira, kufanya kazi mjini, ndio kuna hela. Sisi tukitoka tukenda mjini tunakamatwa, viongozi wenyewe bado pikipiki wanazileta na ushuru wanachukua na bado wanauza. Basi kama pikipiki hamzitaki, msizilete Tanzania hapa.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho, je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@yatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea kurasa, mimi ni Laltaika, Noah Laltaika.